Sule. Hey, good morning. Papa sana. Uko salama? Uko salama labda. Niko salama. Shiringah, Shiringah. Yeah, we're about full giant pack of socks. Near pedaling. Oh, I see. In anguka side gani? Ya kubwa ama ndogo? Oh. Hii angaliwe juu electronic haisumbuangi hivyo. Alafu China Miss Games kumevaa glove ya white. By the way, umerudisha mwenyewe ama Sule amerudisha? Oh, at least haukuchafua glove. Shiringah. Yes sir. Nani umefuata mguu ya climber unaiangalia? Najaribu ku study vile champa anapanda hapa. Umeona muscle definition? Hako kadogo ka left kanamsaidia kwa iko. Akipanda mlima imekaa 5%. Hako unaona hapo katikati ya miguu yako ni ka 16%. Unaona hako ka vein hako. Ndio kana supply blood ya 10%. Yo. Hiyo nundu hapo imefura kwa tai. Yeah, kwa sana 20% off-road. Power. Eh. Wewe. Nuna bila nichukua from dead speed ya kisha. Kanda, hop, hop, hop. Eh. Bila alishikia mat. Iko hapo kwa ankle. Eh. Hiyo ni kama sol kadogo hapo. Wewe. Kwa na kastua. Hapo yani. Kila muscle ina purpose. Ukikosa moja unashindwa kitu.
Lakini ah, sidhani Sule. You have to prove me wrong. Unaongea Kiswahili? Yeah. Ah. Mimi ni mgeni halisi. From the rest, yes, I do very well. Mwende as Kenyan as you get. Ah. Ongea Kiswahili nisikie. Ongea. Ah, okay. Hey, boss. Eh? Kwani umekaa umeleta? Ni uko kuna nyesha. Umeka vereja 40. Eh, ah. Ni hapa tu ndio wase wameanza hapa pesa. Eh. Mimi nasema 40 kipindi. Ni hapa tu. Wakaanza, lakini tulikuwa tunena na pesa ya Ridu. Finishing power. Ungetupata kwa ile hapa le chini. Umekuwa tunaenda pole pole. Eh. Sule. Gabriel has witnessed to Kinihang. Lunch na kula pamoja. Wewe pika ugali. Eh.